Sante Yesu, mshukuru Bwana, sante, sante, sante Yesu, mwinue Bwana, mpe Bwana utukufu. Toa sauti yako, mpe Bwana utukufu, sante Yesu, sante Bwana, sante kwa mtakatifu. Thank you Father, thank you Jesus, sante Bwana. Mpe Bwana utukufu, mpe Yesu utukufu, mabe Baba sante. Sante Bwana kwa ajili ya kazi yako. Sante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Sante Bwana kwa ajili ya neema hii. Sante Roho Mtakatifu kwa ukoo wako. Sante Bwana kwa ngome yetu. Sante Bwana kwa msaada wetu. Sante Bwana kwa ajili ya Jumanne ya leo. Sante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Baba naomba tuhudumie. Naomba Baba useme nasi tena Roho Mtakatifu. Naomba mshukuru Mungu kwa hali ya moyo wako. Baba tuhudumie tena mfalme wa amani. Baba tuhudumie tena Yesu. Baba tuhudumie tena. Irabo shekeleri karabo shaba. Sante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pige Yesu makofi. Pige Bwana Yesu makofi. Ayo ni makofi ya nani haya? Yesu makofi, haleluya. Amen, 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 amen. Sasa unaweza ukafungua Biblia yako. Mungu ni mwaminifu, tumeomba na maombezi yamefanyika. Na kwa namna hiyo utukufu kwa Mungu ni mkubwa sana. Sasa nitaomba tunapoenda kujifunza ndani ya dakika 30 nitaomba sana uconcentrate katika neno na uweke manani lile ambalo Mungu anataka aseme na wewe. Kumbuka siku zote huwa tunajifunza na kusema kwamba Mungu akitaka kubariki maisha ya mtu, Mungu ni mwaminifu katika neno lake. Jumapili kuna mahali ambako tulikoishia. Na elewa kwamba bado tupo tu kujifunza kwa ajili ya kulitambua lile jina la mbinguni. Lile jina la mbinguni. Nimesema jina la mbinguni ndio jina gani? Jina ambalo limebeba nini ya maisha yetu? Kwa sauti, jina la mbinguni limebeba nini ya maisha yetu? Sauti tena, jina la mbinguni limebeba nini? Amen. Nafikiri Jumapili tulikuwa na homework. Na homework hii Roho Mungu akatuongoza kwamba tusitoe kwa sababu tu tunaitoa. Roho Mungu akatuongoza kwamba anataka kuifanya Jumapili hii ili aitoe kwa namna ya utukufu wa Mungu. Na iweze kufanyika sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anataka afanye watu wake mwaka huu. Kwa yule ambaye alielewa vizuri sana ibada Jumapili na akaanza kujitambua na kujielewa, hatofanya makosa sana kwenye bahasha yake. Hatofanya kwa hali ya kawaida kwenye bahasha yake. Ataamua kabisa kujikita katika hali ya kumwambia Mungu, nimejitambua na kujielewa. Kumbuka, iko sifa kubwa na baraka kubwa kwa mtu yule ambaye anajielewa, anajijua. Ukianza kujielewa na kujijua, mimi nakuhakikishia ukweli. Hata kama una hela leo, hata kama maisha yako ambayo unayaishi leo hayako vizuri, lakini ukianza kujielewa ni mtu wa aina gani, beba tumaini, beba imani. Kadiri unavyoanza kujielewa, na ndivyo sasa Mungu anataka afanye na wewe. Kumbuka nimeongea kwamba Mungu hawezi akatembea na mtu ambaye bado hajajijua yeye ni nani. Mungu hawezi akaingilia maisha ya mtu ambaye hajajijua yeye ni nani. Hili ni jambo la msingi sana ulizingatie. Hili ni jambo la msingi sana ulielewe. Mungu hawezi akatembea na mtu ama kuanza kufanya jambo kwa mtu kabla mtu hajajijua yeye ni nani. Na hapa ndo Wakristo wengi wao wanasema mimi mbona naombaga sana.
Mbona mimi wanafunga na kuomba sana? Mbona sipokei? Mbona mimi wanafunga, nimefunga tatu kavu kwa ajili ya kupata mume, mbona sijampata mume? Nimefunga tatu kavu kwa ajili ya kupata pesa, mbona sijapata? Nimefunga siku saba kwa ajili ya biashara ikue, mbona haijakuwa? Kufunga ni kweli umefunga, kuna kiwango chako cha imani Mungu amekikuza. Na kuna kiwango cha ukaribu wa kumkaribia Mungu ambaye Mungu ameufanya juu ya maisha yako katika ulimwengu wa roho. Lakini kuja sasa Mungu aanze kutembea na wewe mpaka akupe, si tena kwa kufunga na kuomba. Tunahitaji maarifa ya kimungu. Ukianza kupata maarifa ya kimungu, moja kwa moja unakuwa unapata ule uhusiano mzuri wa Mungu sasa aanze kufanya kazi na wewe. Naomba nitatoa mifano mizuri uwenyeelewe. Nitatoa mifano mizuri utanielewa hapa. Mfano, mtoto mdogo, mwanangu kama Brown. Kuna vitu ambavyo nikimwambia Brown ni kama anajisumbua, maana hajaelewa anachokifanya. Unanielewa vizuri? Nikimwambia acha hichi atakifanya tena. Nikimpa hii pesa, nikimpa Brown shilingi 10,000 aitunze, ataitupa chooni. Ama ataichana. Hawa tayaribu, hata sio Brown, hata Bright. Nikimpa 10,000 hato ichukulia kwa usamani hela 10,000. Na ninaweza nikampa 10,000 akaikataa, nikampa 200 akaikubali. Akaona 10,000 ni ndogo, 200 ni kubwa, akaipokea 200 akakimbia dukani, lakini 10,000 akayaana kwa sababu hajaelewa. Ukiwa unaongozana naye kwenda mahali popote, kuna mambo anaweza kayafanya fanya ambayo hayana msingi kwa sababu hajajua anachokifanya. Kuna vitu unaweza kumwambia akakubishia, ama sikuele unamwambia acha hii kisu itakukata ya juu yayo. Kwa hiyo unaweza ukaacha kuongozana naye, ama kuna vitu uweze ukamumpa kwa sababu bado hajavielewa. Kwa hiyo ndio maana kuna katika hali ya darasa, kuna masomo ya darasa la kwanza, kuna masomo ya darasa la pili, kuna masomo ya darasa la tatu. Ni kwa kiwango kile ambacho mwanafunzi ameanza kujielewa, anaenda level nyingine. Nani ananielewa? Kwa hiyo ukipata neema ya wewe kuanza kujielewa, kuanza kujitambua, ina maana hapo umefungua mlango wa kumkaribisha Mungu kwenye maisha yako hata bila kuomba. Yaani umefungua mlango wa kumkaribisha Mungu ama roho wa Mungu kwenye maisha yako pasipo hata kuomba. Sasa ukifanya vitu saba vinavyotakiwa kufanya, ukiwa tayari umeshajielewa, you are very perfect. Nakwambia unaweza kukaa kwa Mungu miaka 100. Unaweza kumtumikia Mungu miaka 20 ama miaka 10, lakini bado hujajielewa vizuri mfumo wa Mungu ambao anakuhitaji kwa ajili ya kazi yake. Na siku tu akikufunulia ukajielewa, na ndo mabadiliko hapo hapo inabadilika juu ya huduma yako. Kwa ili ambaye anaongea na mtu hataelewa mpaka roho Mungu amsaidie. Unaweza kukaa kwenye biashara yako muda mrefu usielewe na ukana ipuuzia, ukachukulia kawaida. Baada tu ya kutambua biashara yako jinsi ilivyo, utabadilisha namna kuiweka. Haleluya. Kwa hiyo tukianza kujitambua, ukianza kujielewa, niko duniani kwa makusudi gani? Mungu ameniweka kuwa nani? Mimi ni nani? Ule moyo wako tu wa kutia fahamu, ukajijua, ukajielewa, ni moyo ambao umemkaribisha Mungu moja kwa moja. Hapo ndipo Mungu ataanza kukuongoza, atatembea na wewe, atakuwa pamoja na wewe. Mara tayari umeshajielewa ni nani, maana kuna vitu atakwambia utavitii, kuna vitu atakwambia utavielewa, kuna maelekezo
maelekezo atakupa utayatia yale maelekezo kwa maana umeshaanza kujielewa ni nani. Na maana maarifa ndio pale Biblia inatuambia watu wangu wanaangamia, watu wangu wanaangamia ni watu wangu ni watu wangu. Ajasema watu wangu wanaangamia watu wangu, na maana wale watu ambao Mungu amewaleta na Mungu anawapenda watu wake wale ambao Mungu alionao na amewaumba kwa makusudi yake wanaangamia. Biblia inaeleza vitu vya ajabu sana. Watu wangu wanaangamia. Ni watu wale. Wale wa kwake. Aliyewaumba yeye. Aliyewasogeza yeye. Aliyewaita yeye. Na wako na yeye lakini wanaangamia. Hajasema watu wa jirani. Hajasema watu wengine, anaongelea watu wake. Ambaye yeye mwenyewe aliwaumba lakini wanaangamia. Amen. Sasa tulikuwa tunaangalia baada ya Gideoni kujielewa yeye ni nani. Hebu fungua Waamuzi ile sura ya 6 na ule mstari wa 14. Waamuzi ile sura ya 6 na ule mstari wa 14. Biblia imeandikwa, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uweza wako huu ukaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unioneshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Kwa kuwa nimepata kibali machoni pako, unioneshe ishara ya kwamba wewe ndiye unayesema nami. Mstari wangapi tupo? Tafadhali usiondoke hapa hata nikuijie, nikuletee zawadi yangu. Unajua kuna ufunuo, ukianza kuelewa utabarikiwa. Nataka nisimamie 18 tu kwa leo. Nasimamia 18 tu kwa leo. Tafadhali usiondoke hapa hata nikuijie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Tafadhali usiondoke akasema, nitangoja. Tafadhali usiondoke hapa hata nikuijie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Gideoni na malaika walikuwa kwenye mabishano ya aina fulani. Mabishano ambayo Gideoni alikuwa nayo na malaika ni mabishano ya malaika kutaka kumwelewesha Gideoni jinsi ambavyo au namna ambavyo Mungu alivyomleta hapa duniani. Hiyo ni hatua ya kwanza. Malaika alitaka muoneshe Gideoni kwamba wewe uko hapa duniani na haijalishi upo kwenye mazingira magumu ya baba yako, haijalishi upo kwenye kipindi ambacho sio kipindi kizuri, lakini umeletwa hapa duniani kuwa mkombozi, kuwa msaada wa ndugu zako, kuwa msaada wa taifa la Israeli. Wewe ndiye utakayewakomboa wa Israeli, wewe ndiye utakayekomboa taifa la Israeli chini ya mikono wa Midiani. Kwa sababu ndani yako Mungu aliweka neema ya ushujaa. Kuna nguvu ya ukombozi iliyomo ndani yako. Alipokuwa anamwelewesha Gideoni maneno hayo, Gideoni hakuweza kumkubalia malaika. Hakuweza kumkubalia Mungu ya kwamba ndani yake ana uwezo wa kuikomboa Israeli. Ya kwamba ndani yake
hana uwezo wa kuiokoa familia yake. Na kwa sababu Gideon alikuwa bado hajajitambua na kujielewa, Mungu hakuweza kutoa maelekezo ya aina yoyote kwa Gideon kwanza. Mungu hakuweza kuongea na Gideon anatakiwa afanye nini, anatakiwa afanyeje, kwa sababu Gideon bado alikuwa hajajikubali. Gideon alikuwa bado hajajikubali na kujiamini ya kwamba ni kweli niko hapa duniani kwa sababu ya kuokoa taifa, ama niko hapa mimi kweli ni mwimbaji, niko hapa mimi kweli ni mtumishi, mimi kweli ni mfanya biashara mkubwa. Gideon alikuwa bado hajajikubali ndani ya nafsi yake. Na kwa sababu alikuwa bado hajajikubali, Mungu hakuendelea kumpa instructions za maisha yake, hakuendelea kumpa maelekezo ya maisha yake namna ya pasacho kukitenda. Na nilisema hivi Jumapili, kumbuka maisha ya Gideon, halikuwa bado hajawahi kutoa sadaka, halikuwa hawezi kuomba, halikuwa bado hajawahi kuabudu, alikuwa bado hajafanya chochote kile kwenye maisha yake, kwa maana alijielewa ni mtu wa kawaida. Hili natamani nifundishe, tujifunze sababu ya watu wengi wanamkataa Mungu. Kuna watu wanajua Mungu yupo lakini hawako tayari kumwabudu Mungu. Kuna watu wanajua Mungu yupo hawako tayari kumfuata Mungu. Kuna watu wanajua Mungu yupo hawako tayari kutoa kwa ajili ya Mungu, na hawako tayari kujitolea kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sababu ni kutokujijua, hawajajielewa, hawajajua wao ni wanani, ama hawajajijua nani aliyemleta duniani. Unajua kuna mtu anajisifu kwa elimu yake ndio sababu ya kuishi kwake, biashara yake ndio sababu. Kuna ambao bado hajaelewa kabisa Mungu ni nani kwake. Kwa Gideon anapewa maelekezo na Mungu ili aweze kujitambua. Kwa neema ya Mungu Gideon akaelewa. Gideon alivoelewa Gideon namba moja, nisikilize vizuri. Namba moja Gideon alivoelewa, akajua hii ni kibali nimepata. Hii ni kibali ambacho Mungu amepata. Na maana kuna muonekano, kuna upendeleo nimepata. Kwa maana mimi ni mdogo kwenye familia yetu. Ukoo wetu ni ukoo mdogo katika ukoo wa Israeli. Ndugu zangu, mimi ni mdogo, imekuwaje aache wengine wote anifuate mimi? Gideon akajielewa kabisa, hii ni kibali ambacho Mungu amenipa, ni nafasi ya upendo, nimeonekana. Na Gideon alipojua ameonekana, akapata ufunuo wa mfalme Sulemani, akapata ufunuo katika Mesali. Biblia inatuambia kwamba zawadi ya mtu umpa kibali ama umpa upendeleo ama umketisha na wakuu. Zawadi ya mtu inamketisha na wakuu. Gideon alipojua hichi ni kibali ambacho nimepata, akaona lazima nifanye confirmation. Yaani niweke uhakiki wa kibali ambacho nimepata, niitolee zawadi. Nisikilize vizuri. Alielewa neno ya kwamba zawadi huwa inampa mtu nafasi. Zawadi huwa inamfanya mtu aketishwe na wakuu. Na nilipojua nimepata kibali mbele za malaika, nimepata kibali mbele za Mungu, lazima nitoe zawadi. Gideon akamwambia, nisubirie, kama nimepata kibali machoni pako, nisubirie nikuletee zawadi. Nisikilize, kwa nini Gideon ametoa zawadi? Ameshaanza kujielewa hapa, kumbe nimetambulika, ni neema ya kipekee. Niliishi maisha miaka yote sijielewi, nimeishi maisha miaka yote sijitambui kwamba mimi nimeitwa kwa mtu wa namna fulani. Nimekaa nahangaika, nimekaa nateseka, nimejikatia tamaa, nimejizarao, nimejiona sifai. Kumbe Mungu amenileta, kumbe mimi ni shujaa, kumbe naweza nikakomboa taifa. Akajua hii ni kibali ya namna ya kipekee sana. Lazima nitolee sadaka. Lazima nitolee zawadi. Tunaanza kuona
Kuna uwezekano mkubwa wa mwanadamu. Nataka niishie tu hapa hapa kwanza leo. Kuna uwezekano mkubwa wa mwanadamu ni mgumu kwenye maisha yake kutoa sadaka. Kutoa zawadi ni kwa sababu bado hajajielewa. Mtu yeyote ambaye kuwa na vitu sio kujielewa. Mtu yeyote ambaye hajajielewa hata vile alivyo navyo huwa ni muoga tu. Na huwa ajiamini kama ni vya kwake rasmi. Atajua tu vitafilisika muda wote, vitapotea, vitaibiwa. Ajiamini maana hajajua aliyenipa vitu hivi. Hakuna mtu yeyote anaweza kunipokonya kwenye mikono yangu. Otherwise labda apende yeye. Ndio maana kuna matajiri ambao wana hofu na mashaka ni waoga. Maana hajaelewa utajiri Mungu ndio amenipa. Mungu ndio amenifanya kuwa tajiri. Maana Biblia imeandika kwamba ni mimi ndio nikufanyaye kuwa tajiri. Ni ukifanyikiwa na ukatajirika, ukajenga nyumba, usiseme ni nguvu zako. Ni mimi Mungu nikupaye nguvu ya kuwa tajiri. Na maana ujielewe ni mimi Mungu nikupaye nguvu. Ukielewa huu utajiri amenipa Mungu, utajiamini na utakuwa na ujasiri, utaelewa namna kunenda. Ukiwa bado hujaelewa bado, no matter you are not close to God. Unajua Mungu ndio akupaye mke mwema, Biblia inakwambia mke mwema tokae kwa Mungu. Ukijua ni mke Mungu amenipa, utajiamini juu yake. Sikiliza vizuri. Na ndio maana hapa naweza nikafundisha jambo fulani, kaongea hivi. Sababu sita za msingi ama saba za msingi kwa nini tunamtolea Mungu sadaka. Kwa nini tunampelekea Mungu zawadi? Sababu sita za msingi ama saba za msingi kwa nini tunamtolea Mungu. Unajua ukianza kujielewa, hiyo ni kibali umepata. Ukijielewa tu, ziko sababu za msingi kwa nini tunampa Mungu, kwa nini tunatoa sadaka. Ukiwa bado hujajua hizo sababu, hata kama una hela mfukoni na kazi ya Mungu na uhitaji unahitajika juu ya kazi ya Mungu, yani ni heri wakuua kini uwezo katoa, maana hujaelewa. Lakini kanisa ambalo limejua kwa nini wanatoa sadaka, hauna haja kupiga kelele sana. Baada ya Gideoni kuanza kujielewa, alikuwa mwepesi, alitaka yeye atoe, wala malaika kumwambia aende atoe. Alitaka yeye apeleke sadaka, alitaka yeye baada ya Gideoni kujielewa. Kwa hiyo sababu namba moja ya kwa nini tunamtolea Mungu sadaka, sababu namba moja ni kwa sababu tulitoka mbinguni na tutarudi tena mbinguni. Sasa hii naielezea vizuri. Tumetoka mbinguni na ipo siku tutarudi tena mbinguni. Kipindi tunatoka mbinguni, tulitoka mbinguni tukiwa tuna kitu, lakini tulikuwa navyo katika ulimwengu wa roho. Mwanadamu ni roho. Mwanadamu sio mwili, mwanadamu sio nafsi. Mwanadamu ni roho yenye nafsi iliyo hai. Kwa hiyo mwanadamu kabla hajaja duniani alikuwepo mbinguni. Mbinguni ndio makao ya milele ya mwanadamu. Kwa hiyo unapokuwa umekuja hapa duniani, unatakiwa uanze kuelewa kwamba mimi nimekuja hapa duniani, kuna mahali nimetoka. Nimetoka mbinguni. Na kwa sababu nimetoka mbinguni, ipo siku tena nitarudi mbinguni. Sasa ulipotoka mbinguni kuja hapa duniani, kuna vitu ambavyo Mungu alikupa. God give you. Lakini katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Ile roho yako, Biblia inatuambia katika Waefeso ile sura ya kwanza na mstari wa tatu, atukuze Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo.
Atukuze Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Baraka zote za rohoni ndani ya Kristo. Ina maana baraka zote, magari, majumba, pesa, ni roho yetu ndo imepewa hizo baraka. Ina maana tulipokuwa tuko mbinguni katika roho, tulipewa hizo baraka zote katika roho. Tumeshuka hapa duniani tukaingia katika kaka katika mwili, lakini baraka hizo zote zimo katika roho. Kwa hiyo roho yetu ndo tajiri. Na ndio maana kuna watu hapa ni matajiri rohoni, lakini mwilini ni maskini, hawana kitu. Na ndio maana tunataka leo watu wafanyikiwe. Na ndio maana unaanza kujikuta ukiota ndoto, ndoto zako ni nzuri sana. Unaota ndoto unaendesha gari, unaota ndoto kwa South Africa, unaota ndoto upo kwenye nyumba nzuri, unaota ndoto unaenda Ulaya, unaota ndoto unakaa na unakaa mahali ambako una enjoy. Hayo ni maisha yako Mungu anakuonesha ya rohoni, ambayo unatakiwa uwepo hapa duniani, lakini kwa bahati mbaya hujafikia. Kwa hiyo kuna namna rohoni you can be very good, na kuna watu washagaibiwa mali yao katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sisi tunatoa sadaka kwa sababu tumetoka mbinguni, na ipo siku tutarudi mbinguni tena. Ina maana hivi, Biblia inatuambia katika Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 19, Biblia inatuambia kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi uvunja na kuharibu na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikuharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi, kwa wala wevi awavunji wala awaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndiko utakapo kuwepo na moyo wako. Hazina yako ilipo, maali hazina yako ilipo, ndipo moyo wako utakuwepo, roho yako itakuwepo pale ambako hazina yako ilipo. Zile sadaka unazozitoa kanisani ni kwa sababu unajua roho yangu hii mimi imetoka mbinguni. Na kwa sababu imetoka mbinguni, lazima niweke ulinzi, niifanyie connection na mahali ambako ulikotoka. Nisikilize, kipindi ulipokuwa mbinguni wewe haukujua magonjwa ni nini. Hii ni mtu mwenye kima ndo tanielewa vizuri. Kipindi ulipokuwa mbinguni haukujua ugumu wa ndoa ni nini. Kipindi ulipokuwa kwa mbinguni ulikuwa uelewi chochote kile juu ya maisha yako, magumu ulikuwa uyajui. Na ndio maana ukiona mtu yeyote ambaye amefaulu kuingia kwenye utukufu wa Mungu huwa anahisi raha, anaona shida haipo. Yaani anasikia kulia tu, anabubujika utukufu wa Mungu. Maana ukiwa kwenye utukufu wa Mungu unahisi tu kuabudu. Yaani unahisi kabisa yani mpaka unatamani, yani hautaki hata ufanye dhambi, hautaki hata ule, hautaki, yani unajisikia kwa mtu wa kuwepo tu, yani unajisikia ile utukufu, utulivu, hutaki hata kuongea ovyo ovyo. Na ndivyo ulipokuwa mbinguni, ulikuwa kwenye hali ya utukufu, utulivu wa Mungu ulikuwa juu ya maisha yako. Amani ilikuwepo, furaha ilikuwepo, malaika ndo walikuwa na kuzunguka mbinguni. Sasa kuna kipaji ambacho Mungu amekupa, kuna namna ambavyo Mungu amekuwa ulivyokuwa mbinguni, alivyokuwa na kujua kama nabii ama kama mfanyabiashara, kwa neema yake Mungu sasa amekuleta duniani. Alivyokuleta duniani amekutuma, anajua sehemu hii ni sehemu ya Avelina, nimemtuma aende duniani kutumika. Sikiliza vizuri. Hii ama hapa ni pa Avelina. Lakini nimemtoa sehemu yake, nimemtuma aende duniani kutumika kwa kazi ya biashara fulani. Sasa basi, connection yako kati ya wewe na Mungu, wewe na mbingu, mbingu ikujue kwamba kile alichokutumia ndicho unachokifanya. Nisikilize vizuri. Kile alichokutumia ndicho unachokifanya. Ya kujua kwamba kipindi uko mbinguni hapa, malaika ndio walikuwa wanakuzunguka, utukufu wa Mungu ndio ulikuwa unakuzunguka. Sasa
sasa umetolewa, umepelekwa duniani. Hii nafasi yako bado malaika wapo. Hii nafasi yako bado ipo. Sasa tunahitaji uhusiano, connection kati ya mimi niliopo duniani pamoja na mbingu, initambue kwamba duniani hapa tuliyemtuma yupo. Na anaendelea kuwepo. Na anafanya vyema. Na ananenda vizuri. Connection hii ni kwa njia ya azina yako, akiba yako. Naomba unisikilize. Ni kwa njia ya akiba yako, azina zako. Na hizo akiba unazitoaje? Hizo akiba sio kupeleka benki ya CRDB. Sio kupeleka benki ya NMB. Hizo akiba ndio Biblia inatuambia hivi, msitoe hazina zenu duniani. Yaani lakini msitoe duniani, tutoe wapi? Kwa sababu gani? Unajua hapa Tanzania, hii ni nchi ya Tanzania. Lakini ndani ya Tanzania kuna ubalozi wa Burundi. Ndani ya Tanzania kuna ubalozi wa Kongo. Ndani ya Tanzania kuna ubalozi wa Marekani. Amen. Ina maana hivi, Tanzania hapa kuna Burundi ndogo. Na vizuri. Tanzania hapa kuna Kenya ndogo. Ni ardhi ya Tanzania, lakini kuna ubalozi wa Kenya. Na maana ukifika pale kwenye ubalozi wa Kenya, haupo Tanzania japokuwa kwenye nchi ya Tanzania. Upo Kenya, ina maana hivi. Kanisa linapokuwepo duniani, hii ni mbingu katika dunia. Halo? Unanisikiliza vizuri? Ina maana hii ni mbingu ndani ya nini, ya dunia. Ina maana Mungu akitaka, ina maana imesema hivi. Nyumbani kwako unapoomba huwa Mungu anakusikia. Lakini Mungu kushuka, Mungu ashuka kila mahali. Maana Mungu anashuka mahali alipopachagua yeye. Ndio maana akasema mahali alipopachagua mimi, elekezeni nyuso zenu pale, pelekeni sadaka zenu, toweni zaka zenu, toweni zaka. Ina maana alipopachagua Mungu anakudirect kwenda pale. Sikiliza vizuri. Kwa pale ni mbingu yake, ina maana pale ni mahali pake. Kwa wewe ukitoa sadaka pale, ina maana umetoa akiba yako mbinguni. Halo. Naomba unisikilize, niangalie bwana. Amen. Unatoa akiba yako mbinguni. Ukitoa akiba mbinguni, mbingu inajua. Mbingu inajua fulani tuliyemtuma kwa operation fulani, kuna kitu amefanya. Halo? Kuna kitu amefanya. Kwa sababu hiyo, ina maana hivi, Biblia inatuambia hivi, wezi hawapo, kumbuka mwizi ni shetani kwenye Biblia. Amen. Nondo hawapo, nondo kuna tu vidudu fulani wao tunaharibu sana. Ukisema Isaya utatukuta. Kutu amna, ina maana unapotoa sadaka kanisani, una maana roho yako unakuwa unaipa connection. Hapo hapo ndio maana kuna wengine marazi kwao si, yani unajua watu wanatoa kwa Mungu. Mungu anawalinda katika hali ya magonjwa. Hata kama magonjwa ikipatikana hayawezi kuwa tatizo kwako, maana una ukumbusho. Na maana una ukumbusho, sikia nikwambie, kupona kuna issue zingine kupona mpaka ni the way unavyojenga akiba zako. Kumbuka, angalia mama mmoja anaitwa Dorcas. Dorcas alipokufa watu hawakutaka afe. Dorcas alipokufa watu hawakutaka afe. Maana walielewa huyu anafanya vyema, kwa nini afe? Wakamdai Mungu, tunataka afufuke. Na kweli zile sadaka za Dorcas, akiba Dorcas mbinguni ilikuwa inakubalika. Ikamfanya Dorcas afufuliwe na akafufuka. Petro aliomba Dorcas akafufuka. Kwa nini? Akiba yake mbinguni ilikuwepo. Mungu alijua huyu tulikomtuma ajaribu operation, anafanya vizuri, anafanya vyema. Anahitaji ulinzi, mpeni ulinzi. Mpe ulinzi. Na ndio maana kuna wengine biashara zao hazina ulinzi. Na maana chuma ulete, yani watu wengi wanalia chuma ulete. Yani acha niongee chuma ulete. Unajua, nisikize nyinyi wote hapa. Nyinyi wote mnapoteza sana kwenye biashara, hata biashara ndogo. Kwa sababu gani? Nyinyi sio waaminifu wa zaka wote hapa. Yani biashara yako unaweza ukakopa mikopo ni mingi, yani mikopo, yani mkopo wako, mkopo ni mkubwa zaidi ya mtaji wako.
Na hata ukiuza sana unashangaa mikopo ndo mingi, mtaji ni mdogo. Na kuna wengine mpaka hatua ya mwisho anagotea kwenye mkopo. Saluni imefungwa na mkopo anadaiwa. Duka limefungwa na mkopo anadaiwa. Kwa nini? Zaka si mwaminifu kwa zaka. Si mwaminifu. Kuna watu wanatoa zaka kila watoe zaka kamili. Mimi nakupa siri, hata kama usipoifanya, hata kama tusipoifanya, hakina kupa siri kubwa, tena kubwa, ya kukufanya uishi maisha ya miaka mingi, na kukufanya, sikia nakwambia, inakufanya uishi miaka mingi, inakufanya magonjwa yako yasikuwe mapema, inakufanya Mungu awe na msaada mkubwa kwako, inakufanya upate maelekezo ya kimungu, antena yako iwe sahihi katika ulimwengu wa roho. Yaani mawasiliano, ndio maana sababu za kuota ndoto mbaya kwa watu wengi ni hii anga ya rohoni. Ina maana roho yako wewe haina mawasiliano mazuri na antena ya mbinguni. Maana hazina ya mtu ilipo ndipo roho yake itakayepokuwepo. Ina maana wewe roho yako umetoa hazina sehemu ambaye sio mbinguni. Mara umetoa huku, mara umetoa mama ntilie, mara umetoa wapi. Ukiota sometimes unaota huko kijijini, mara unaota huko kokoba, mara unaota huko mahali fulani. Antena ya rohoni haipo, maana roho yako inatembelea mahali ambako ulikotoa, inakowekeza sana. Sikiliza vizuri sana. Hii ni sababu hata ndoto mbaya kwa watu. Ukiona unaota ndoto mbaya sana, badilisha mwelekeo wa kutoa kwako. Yaani wewe unatoa, mimi natoa, unatoa leo, wafu na nena unaiambia roho yako toa. Utaona mawasiliano ya mbingu, maana akiba yako iko mahali, roho yako iko huko. Utaona malaika watakutembelea vizuri. Maana kuna mawasiliano kati ya roho iliyoko duniani pamoja na mbingu likotoka. Shetani hajaumba roho. Shetani mama yako hajaiza roho yako. Ukianza kujua sababu ya mimi kutoa ni kujenga uhusiano wa roho yangu na mbingu, hauwezi ukafusiwa kutoa juu ya mambo ya Mungu. Sasa ukiwa upo duniani, Biblia inatuambia akiba yako iweke mbinguni. Si kwamba utapanda kwenda mbinguni uweke akiba. Ndio wewe unavyotoa sadaka, ndio unavyotoa fungu la kumi, ndio unavyofanya juu ya kazi ya Bwana. Unajitolea kufanya chochote unachokifanya kwa ajili ya ufalme, unajiwekea akiba. Kumbuka maana ya akiba. Akiba ni hazina ambayo itakusaidia kesho. Akiba ni hazina ambayo itakusaidia kesho. Sikiliza, Biblia inatubariki. Biblia inaongea vizuri, inafunua vizuri sana. Biblia, malaika alishuka akamwambia Cornelio, sala zako na sadaka zako zimesikika mbinguni, zimefanyika kuwa kumbusho, zimefanyika kumbukumbu, kumbusho. Ina maana sala na sadaka zako, you pray and you remove, unaomba na kutoa, sala na sadaka. Ina maana mbingu ilikuwa inatambua huyu anayeomba na kutoa ni nani. Mbingu inajua huyu tu, na haikwaje aokoka Cornelio. Hakika zile sadaka anazozitoa kanisani, anatoa, anajenga nyumba za Bwana, anasaidia watu wa Mungu. Maana nyumbani kwake ilikuwa na watu wengi. Anasaidia, anafanya mambo mengi. Malaika anajua huyu tulikomtuma ni nani huyu? Maana sadaka ndio inachoka. Mungu anagawa, ni nani anaifanya hivi? Naomba useme Biblia vizuri. Kipindi Kaini na Abidi walipotoa sadaka, Biblia inatuambia Kaini alitoa sadaka, Mungu akuitakabali sadaka yake. Abidi alitoa sadaka ikatakabaliwa. Hebu angalia wawili, Mungu yuko mbinguni, walichokitoa hapa ndo Mungu anaanza kukiangalia. Kinafungua anga, kinafungua mbingu. Mungu yuko kwenye kiti cha enzi anaangalia ni nani aliyetoa sadaka ni mkubali. Kaini ametoa wrath, anakataliwa. Abidi ametoa good offering, anakubaliwa. Malaika wanashuka kumtetea Abidi. Sikiliza, kipindi Nuhu anatoa sadaka, Nuhu alipotoa sadaka, Nuhu, Mungu, harufu ya sadaka ya Nuhu ikaenda hadi mbinguni, ikatoa harufu nzuri. Mungu anasema ni nani anatoa hii, ni harufu ya wapi? Akaangalia akakuta ni Nuhu ametoa sadaka, akaapa akasema sitoilaani tena nchi. Nini? Sadaka imetikisa. Anajua niliyemtuma duniani kuna kitu amekifanya. Ukitaka uitikise mbingu, si kwa maombi yako,
You must know this. Elewa higa malalifunishi. Tunaomba, that's why tunaomba, tumefunga tunaomba. Lakini kuomba haitikisi mbingu. Kwa sababu kuomba, wengi hapo mnapoomba, amjaomba kwenye kiwango ambacho kinachohitajika mtu anayeomba. Nisikilize vizuri. Unajua kuomba ni kuomba, praise ministry, kuomba ni huduma. Ina maana kuomba ni tunakiita sacrifice kwa Kiswahili ina maana kujitolea, kafara. Ukiona mtu anayeomba ni kujitolea, na kuomba ya kuifanya mpaka mbingu ikusikie. Si kuomba lisali moja, si kuomba masaa mawili, si kuomba masaa matatu. Nenda hata zaidi ya masaa manne. Na hapo, elewa kwamba, kuomba huwa kunatengenezwa sana na kitu ambacho kinaitwa utakatifu. Sikiliza vizuri sana. Kuomba huwa kunatengenezwa na kitu ambacho kinaitwa utakatifu. Sasa, unaweza ukaomba sana, lakini kukosa utakatifu. Kwa hivyo utakatifu sio lazima tu umefanya maovu. Na maana tunapoomba utakatifu huwa tunajitakasa masikio yetu, si ndio hivyo? Tunatakasa macho yetu, si ndio hivyo? Tunatakasa mikono yetu, tunatakasa mawazo ya akili yetu. Na maana hivi, you can pray about your thinking. Unaweza ukaomba lakini mawazo yako hayapo mawazo ya kimbingu. Unaweza kaa unaomba hapa, akili mawazo yako inawaza, nimemwachia Doreen Farmers, itaendaje? Unaomba hapa, unakuwa unawaza, hivi nikitoka hapa nitakula nini? Ina maana connection ya mbingu katika maombi haipo, maana fikra zako hazijaingia kimbingu. That is not too deeply, yani sio rahisi mtu katika kuomba, ni wachache tukiingia kwenye maombi hapa. Bana anaomba ni kweli, lakini mawazo yake. Ndio maana nakwambia ni chunguze mawazo ya moyo wangu. Mawazo ya moyo wako hauwazi sawa sawa na mbingu unavyosema. Unawaza biashara ngumu. Ninadaiwa hapa. Nina madeni hapa. Hapa nina madeni, hapa nina, unaomba baba, kwa jina Yesu, ina baba, ina baba, ina Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, naomba, baba nisaidie, hiyo kwa Yesu, lakini unaomba hivi, kinywa kinaongea, kinywa, prayer is not how the mouth is talking, prayer is about how your heart is talking, sio kinywa chako inavyoongea, moyo wako unaongeaje. Ndio maana Biblia kwambia, naye Ana akamimina moyo wake kwa Bwana, ina maana moyo ulimiminika, mawazo moyo wake yalikuwa kwa Bwana. Yaani the way you are praying, unaomba baba nitetie Mungu, baba inakuwa baba, lakini mawazo ya moyo hayapo huko kwenye kile unachokiongea. Biblia inatuambia hivi, midomo yao iko karibu na mimi lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Unaongea lakini mioyo iko mbali. Maombi unakuta unapata ugumu, kitoka kwenye maombi bado upenyo hujapatikana. Kwa sababu gani? Mawazo yako is so connected na kile ulichokiona kiomba. Unajikatia tamaa, nasema kwa hivyo kwani. Lakini nataka nikwambie tu ukweli, sema amen. Lakini mtu ambaye anatoa hata kama aombi, yaani sijakwambia uache kuomba. Usiache kuomba. Kuomba is very powerful. Na ndio maana tunaomba. Lakini nataka nikuope maarifa. Amen. Maarifa ya kufungua mbingu ili utetezi uwepo. Hallelujah. Unapokuwa mtu anaitoa na si muomba ila anatoa, kutoa kwake kunamtengenezea credit. Hebu naomba nikwambie jambo la msingi. Kuna mwanamke mmoja kwa Biblia ni Kaaba alipata kibali kwa Yesu kwa kutoa maramu yake ya samani. Sini Kaaba, na kipindi anatoa hiyo maramu, huyu Simeoni alikuwa mbali na Yesu, karibu na anaongea moyoni mwake. Laiti Bwana angelijua huyu mwanamke aliyempanga, aliye karibu na yeye ni nani? Ni nani? Asingekubali hata sadaka. Laiti angelijua ni nani?
Yesu akajua kambia Simeoni sikia. Sikia Simeoni. Watu wawili wakona daiwa deni. Tena moja 50 mwingine 500. Wakasemewa wote nani atampenda Mungu zaidi. Akasema yule aliyedaiwa zaidi akamwambia, nimeingia ndani mwako ulinifanyia nini? Amen. Niliingia ulinifanyia nini? Huyu wao kunipa maji ninao miguu. Huyu amefuta miguu yangu kwa nywele zake na machozi yake. Nimeingia mndano hujanionyesha upendo kunikumbatia, huyu amenibusu miguu yangu wakati wote. Kwa hiyo na hapo hapo Yesu akukata na kwa yule Simeoni. Maana Simeoni ni mkoma, sasa kuingia pale akatoka na yule mwanamke akaondoka naye. Na ndo dada yake na huyu aliyefufuliwa mara nani huyu Lazaro. Kwa nini? Kwa ajili ya kutoa. Big impact kwenye maisha ya mtu, mtu yeyote anayetoa ni mtu ambaye anafungua mbingu ya anafungua malango ya mafanikio juu ya maisha yake. Na ndio maana kuna watu wakifirisika leo, mambo yakiwa magumu leo, mlango wa kupata hakunaga, maana hana akiba mbinguni. Mimi nakwambia kuna watu Mungu aliwapa hakawafanyikisha sana, lakini hawakutoaga kwa Mungu. Baadaye mambo yamekuwa ni magumu. Unakuta sasa mlango wa kupata upo. Na ndio maana ni rahisi kaniambie ni why we like prayer. We like prayer, tunapenda maombi kwa sababu inatupa nguvu ya kufungua watu. Na ndio maana ni rahisi sana kumwombea mtu apate upenyo wa kupona, lakini sio rahisi kukuombea upate muujiza wa pesa. Narudia tena. Ni rahisi sana kukuombea basi upate kazi. Ni rahisi kukuombea upone na unapona moja kwa moja, maana nguvu ya mtu imewekeza juu ya kupona. Lakini sio rahisi kukuombea na upate pesa. Maana kuna wengi washakuja hapa mimi wanahitaji niwaombee. Na jamaa mmoja kwa ita Tambwe akaniambia historia maisha yake alivyofanyikiwa sana. Nikamuuliza maswali, je, kuna akiba yoyote ulionayo katika ufalme? Ndio swali nilimuuliza, una akiba yoyote katika ufalme? Hili tumuulize Mungu pite hiyo akiba kurudishia mali yako tena. Akasema kwani mchungaji kwa sitoagi. Nikamwambia kwa nasali dini gani? Akaniambia ulikuwa toagi hata zaka sitoi. Uko usaidia amna. Hapo ni sio kazi rahisi. Mlango wa kuinuka na kufanikiwa, maana hana akiba. Ni nani mtu yeyote anaweza kaenda benki akadraw pesa ambayo sio akaunti yake? Hayupo. Mpaka na je, okay, ni akaunti yako ya Morris ama akaunti yako ya Tasiana, lakini benki hauna hela, utaenda kuidraw hela? Si mpaka hela iwepo. That's why you can come to God and to pray. Mungu naomba unipe pesa, lakini hauna akiba mbinguni. Akupe za nani? Nasa mnavyokaa kimya kwenye utoaji. Maana sasa kwenye utoaji inavyokuwa ngumu. Piginshi. Sasa na mnabahati mnafundishwa na mchungaji mwenye neema ya kufundisha. Si ushukuru hata kama unakuumiza. Haleluya. Si unajua unakuja unamwomba Mungu akupe hela. Sasa akupe ya nani? Ya akiba ya nani? Okay, can I ask you the question? Hivi una uhakika kwenye akiba yako ya mbinguni mna 100,000? Question I want to ask you. Muulize na jirani yako, je, una hakika kwenye akaunti yako ya mbinguni kuna 100,000? Unasikia hiyo swali? Okay. Akikwambia ipo ama haipo, muulize na muombe Mungu ila ngapi milioni moja. Je, hiyo milioni moja imeisha ito? Okay, Mungu ni mzuri. Maana ukitoa 1,000, Mungu ni 10,000. Ukitoa 10,000 Mungu ni 100,000. Ukitoa 100,000 ni milioni moja. Sawa, aliyetoa 100,000 na milioni moja. Je, unahitaji biashara milioni 5? Akaunti yako mbinguni nasoma hiyo. Na ndio maana wengi mitaji yao inapandaga ikifika 300,000 inashuka. Inapanda ikifika 500,000 inashuka. Maana aida iko zaidi hapo. Piga sema kofi kama unanielewa. So the first reason, tushajua sababu ya kwanza kumtolea Mungu. Amen. Sababu ya kwanza, lazima uelewe ulikotoka. Tengeneza akili.
sifa zako. Sikeni kuambia, ulichonacho leo utakuwa nacho milele. Na ndio maana Yesu akasema hivi, naipoteza maisha yangu leo ili kesho niachukue tena. Unaelewa? Natoa maisha yangu leo ili kesho nifanyeje? Niichukue tena. Mtu anayetoa leo ni kwa ajili ya kesho aipate tena. Sasa ijapokuwa uhai ni kama inakuuma, maana kutoa pesa inakuuma, lakini ni kwa ajili ya kesho utaipata tena. Wewe umewekeza wapi sana? Wengine akiba zao ni kwenye nguo. Akiba zao ni tumbo. Akiba zao ni nywele. Akiba zao ndio maana unaota unasukwa, unaota unasukwa, unaota unasukwa. Haleluya. Unaota kwa saluni ukiamka asubuhi, ah, nimeota mtindo fulani, ushapiga simu. Mama Jacob, yandalie ni rasta fulani. Nimeota menisuka vizuri kweli. Akiba iko kwenye nywele. Ukisema kwenye kutoa mbinguni haipo. Mwingine akiba yake ni viatu kila siku. Mwingine ni nguo. Anaota amevaa nguo mpya na asubuhi atanunua. Akiba ilipo, roho yako iko. Amen. Sema tena amen. Sema amen. Unaelewa kutoka, sema Mungu nisaidie. Sema tena Roho Mtakatifu nisaidie. Sema tena Roho Mtakatifu nisaidie. Sababu ya pili kumtolea Mungu. Naishia, sababu ya pili kumtolea Mungu. Sababu ya pili kwa nini tunatoa kwa Mungu ni kwa sababu tulivyo navyo vimetoka kwake yeye. Na tena tunamtolea yeye mwenyewe. Sababu ya pili kwa nini tunamtolea Mungu? Tulivyo navyo, magari, majumba, pesa, chochote tulichonacho ni vyake yeye, si vyako. Ni mali yake yeye. Fungua Mambo kwa Nyakati wa pili. Mambo kwa Nyakati wa pili ile sura ya 29. Mambo Nyakati wa pili ile sura 29 na ule mstari wa 12. Mambo Nyakati wa pili ile sura ya 29, Mambo Nyakati wa kwanza ile sura 29 na ule mstari wa 12. Biblia imeandikwa, utajiri na heshima utoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Sikiliza, vitu vyote vyatoka kwako. Vitu vyote, sio kitu hiki, sio kitu, sio hiki ni cha kwangu. Vitu vyote vyatoka kwako. Vitu vyote vyatoka kwako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zote za duniani, wala taraji ya kukaa hapa. E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mkononi mwako, na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyovu. Nami katika unyovu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao.
vitu vyote vyatoka kwako. Na vilivyo vyako wewe mwenyewe twakutolea. You never be selfish. Ukianza kuelewa haya, na ndio maana kuna watu ni wachoyo. Yaani wewe ni mchoyo hadi kwa Mungu. Kuna mtu ni mchoyo. Anajua alivyo navyo ni vya kwake, hapana. Ukisikia Mungu anakuambia nitolee hii, mtolee tena, mwambie nakushukuru Mungu bana, ni wewe ndio umenipa na umesema nikutolee, acha nikutolee. That is a simple you can another kaomba. Mungu nakushukuru maana umenipa haya. Kwa nini mnaongeaga haya kwenye mtu akifa tu? Eh? Kwa nini hii sentence mnaitumiaga mtu akifa? Eti wanasemagaje? Sijui ametoka Mungu tumempenda, Mungu amempenda sana maana ametoka kwako na anarudi. Bwana ametoa, eh? Bwana ametoa na Bwana amefanyaje? Ametoa. Yaani kwa mtu akifa ndio unajua Mungu ndani. Unasubiria ufunuo tuongee, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lifanyaje? Hivyo. Yaani kwenye mauti ndio unajua Mungu alimtoa huyu na Mungu amemtoa huyu tena. Kwenye pesa ulizonazo unajua Mungu amelipa na yeye ameitaka tena. Kwenye gari lako hujajua Mungu amenipa na ameitaka. Kwenye hiyo nguo yako hujajua Mungu na amenipa hii nguo, ameitaka tena. Lakini ukifa ndo sababu Bwana ametoa na Bwana. Sentensi ngumu hii. Hii ngumu hii. Hii ngumu hii. Sentensi ngumu hii. Bwana ametoa. Sinaiva. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Yamna. Mtu amekufa hivyo ndio tunajua hivyo. Lakini hiyo ambaye ni ya kwako, Mungu amekupa simu, hiyo simu Mungu anaitaka. Ai, simu ni yangu. Mungu amekupa, anaitaka tena. Ni yangu. Mpaka uanze kupata ufahamu kama wa Gideon. Ukianza kupata ule ufahamu tu, utajua nini vyote nilivyo navyo ni vya Bwana. Wala si vya kwangu. Mungu akitaka ni akitaka ta saving them. Na ndio maana kwa sababu hiyo kuna vitu vingine Mungu anavitoa mwenyewe. Mwenyewe bila hata wewe kutoka ni sana. Kile anavitoa tu, gari ya ajali haiponi tena. Nyumba hiyo mara mkopo inachukuliwa. Mara sijui nimefanyaje vinaenda. Pambano virudishe na shindikana. Hapo sasa ndo Bwana ametoa. Hapo Bwana ametoa. Hapo uweze kuongea hivyo. Haleluya. Mwambie mwenzio, nataka ufikie kwenye kiwango hicho. Bwana ametoa. Mpaka anze kuchukua hii, anachukua. Mpaka anze kujua sasa. Unataka ufikie kiwango hicho? Wewe masadikia, nataka ufikie kiwango hicho? Unaanza kupoteza tu. Poteza. Sina mchungaji akwambia tu mchungaji. Baba. Siri hii ikitokea kwako, kifunuliwa siri hii ya ufalme, ni mtu ambaye upotezi. Maana ni kama umetoa wai wako hapa, kesho utaupokea tena. Fanya kwa ajili ya kazi ya Bwana. Falme Daudi anakuambia, afu Daudi anaogopa. Unajua anaongea kwa kuogopa. Hivi Mungu ambavyo umetupa wewe, tena tumekutolea sisi hata ni wanani? Vitu ambavyo umetupa wewe mwenyewe tunavitoa tena kwako.
Kwa hiyo ukitoa sadaka, ukichochote kutoka kwa Mungu, usiseme kwa mimi nime ni Mungu amekuomba kila ambacho amekupa, anataka pime moyo, akwambia Mungu ni Mungu anayejaribu moyo. Akwambia ni Mungu jaribie mioyo, uangalie moyo ulio mnyovu. Nini maana ya unyovu? Ni moyo uliyeshuka, moyo uliyotii, moyo ulionyenyekea. Anaangalia unyovu mtoto wangu ambaye nimempa, nimeweka 300,000 kwenye mikono yake. Tuone moyo wake kama ana unyovu wa moyo. Je, atatoa 30,000? Atatoa 30,000 angalau. Tena nakupa kidogo sana, anaangalia unyovu. Anaona huyu sio. Na ndio maana mtu yote mchoyo huwa afanyikiwagi. Kwa hiyo Mungu anakwambia wewe ni mchoyo. Mimi ndio nimempa. Alafu mchungaji pale anaongea mazabauni. Wewe unafikiri nani anaongea? Unafikiri Mungu atakwambia? Kuna wale Mungu anawaambiaga moyoni, usitoe hichi, lakini ni wagumu pia watoi. Wanasikia moyoni toa ni wagumu. Unasikia mchungaji anaongea kabisa, jamani mike imenaniita, nataka tufanye hivi. Jamani kuna ile lakini ugumu. Mungu anambia jamani si nimekupa hicho usifanye. Hii ni hatari sana, na ndio maana ukuta Mungu anaondoka pale watu ambao wasamini samani yake kama yeye ndio amewabariki. Lakini watu wakianza kujua ya kwamba Mungu ndio ametubariki wakaanza kutoa, lazima Mungu atakuwa na wao. Maana Mungu anakuwa anajiinua, anajua hawa wanajua mimi ndio nimewabariki. Walivyo navyo sio kwa sababu ya elimu yao. Walivyo navyo sio kwa sababu ya akili yao. Wanajua kabisa ni mimi ndio nimewapa vitu hivi. Sema Bwana Yesu nisaidie. Inua mikono yako juu hapo ulipo Rabu. Shite kendiriri burusha. Mwambie Bwana Yesu, naomba niondolee moyo wa ubinafsi. Niondolee moyo wa binafsi. Nijitambue, nijielewe. Niondolee moyo wa binafsi. Niondolee moyo wa binafsi. Niondolee moyo wa binafsi. Niondolee moyo wa binafsi. Niondolee uchoyo. Niwe nafasi ya kukupa hata. Unajua tutaifundisha kwenye utoa. Hata muda. Ndio maana Mungu anakuambia nipende kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Na maana hata ule muda wako tu ambao unajua mimi kupata muda kuwa hai ni sali moja ni Mungu amenipa, lazima nitoe muda angalau niende tena kama mbudu Bwana. Mwambie Bwana, fungua moyo wako. You can omba dakika 5, na una dakika 5 nataka uombe tu Mungu. Mwambie Bwana na kuomba nane dakika 5, mwambie Bwana niondole moyo binafsi, naomba sasa nijielewe zaidi, naomba Mungu nipe akili ya kujitambua. Baba naomba nipe sasa kujielewa, rakashete kile kidogo ambacho unanipa ni chondo umenipa, ni sio mgumu kutolea wewe. Baba nipe moyo, niondole ubinafsi, nipe moyo kujielewa na kujitambua zaidi. Nataka mabadiliko mwaka. Omba rakashete kenderere sana babarabu shababa rindarabu shakari taparama. Nataka mabadiliko mwaka huu. Rete kenderere shalurubu ina mabarabu shikete rirerere shakababa. Nataka mabadiliko mwaka huu Jehovah. Parirabu shana babarabu yete kene mwaka huu. Siniache Bwana rabu shaka na mabarabu shikete. Omba katika hali ya moyo. Usiruhusu mawazo yako yaame. Usiruhusu mawazo yako yaende kushoto ama kulia. Usiruhusu mawazo yako yafikirie mengine. Umebakiza dakika 3 ya kuomba. Si Roho Mtakatifu, msi Bwana, rekesha na rawo. Pari na mabarabosheti.
upee. Nani anaweza kunena kwa lugha? Mwambie Bwana, taka niwe mtu mwingine, nifanye kama upendavyo Baba. Porira bashetari wala mwala, kumbuka Baba, kumbuka sadaka zangu Baba, kumbuka wema wa mama huyu, kumbuka wema wa dada huyu. Jehova lishadai Baba, nisiwe mtu wa kawaida, nakataa kuwa kawaida, nataka kuwa kawaida. Nakataa kuwa kawaida. Nibadilishe, nibadilishe. Pori tapa. Ndole ufu, ndole magonjwa, ndole bala, ndole kila uovu, Jehova lishada. Ndole kila masumbufu, ndole Bwana, mabwana, ndole. Pari na mabarabushi teke, ndiririririririri. Moyo wangu nataka nifanane na wewe Bwana. Moyo wangu Yesu, moyo wangu ya karaboshe merere ya mama, taka nifanane na wewe. Yes, Lord. Give me another step, Lord. Yes. Naomba usimame hapo ulipo. Ukiwa umesimama hapo ulipo, utashika sadaka yako kwenye mikono yako. Ukiwa na fungo la kumi, utaomba bahasha, weke kwenye fungo la kumi. Ukiwa na sadaka yako ya upendo, utamtolea Mungu kikapo hicho. Ukiwa na sadaka yako ya kujungamanisha na neema ya mafundisho au nabii, utaileta kwenye madhabahu na Mungu atakubariki. Kio umebeba sadaka kwenye mikono yako, namwambia Bwana, Bwana, najua hata hichi ambacho ninatoa wewe ndio umenipa. Nataji zaidi hapa. Kuna watu ambao ndani ya mioyo yao wanakuwa na ile kiu ya kumtolea Mungu kwa gharama kubwa. Nataka nitamke hili juu ya mtu mmoja hapa. Kuna watu ndani ya mioyo yao anakuwa na ile kiu, moyoni mwake kabisa anakuwa na ile kiu ya kumwambia Mungu, ukinipa pesa natamani niwe mtoaji. Natamani nikujengee kazi yako. Niwe mtoaji, niwe mtu mwenye viwango vya kutoa. Natamani, kuna watu ambao ndani yao shajiwekea yeye hata sadaka yake aweza katoa 500, aweza katoa 1000, anaweza kwenda zaidi ya 2000. Kuna watu mimi nimeona jiwekea, Mungu naomba moyoni unibariki pesa ili nikutolee. Kuna jinsi unaweza kaumia kuwaona watu walio na pesa lakini hawamtolee Mungu, unasikia wewe kuumia, unatamani Mungu naomba unipe mimi pesa nikutolee. Na kuombea jioni ya leo, kama yupo ambaye na moyo huo, Mungu akusaidie mwaka huu umiliki fedha. Mungu akusaidie ule moyo wa kujitoa, ule moyo wa kumtolea Mungu, ule moyo ambao unajua thamani wa Mungu kukuomba, ule moyo wa kujitambulisha tugare, kujitambulisha kwamba upo duniani, ya kujitambulisha kwamba upo. Kule mwa kujitambulisha kwamba upo. Mete Bwana sadaka hizo. Nataka
Unaweza ukaleta matoleo yako uliyabeba kwa mikono yako. Kama ni sadaka ya upendo utatoa hapo, sadaka ya kila bita utatoa mazabao, fungu la kumi utaleta na Mungu atakubariki. Moyo wangu tuwe ndarabose tekendere ushandarabari ndarabu puri ndarabu wana u minwe waimani nisimame na mbosimame ni pande ni mayote ye Bwana ina mikono yako. Baba, angalia mikono ambayo imeinuliwa juu leo. Baba, naisemesha mikono imeinuka juu. Baba, naomba Mungu wangu bariki mikono hii. Nakuomba Yesu bariki mikono hii. Hii wiki iwe sababu ya kuonesha upendo wako kwako. Bariki mikono hii imiliki pesa wiki. Bariki mikono hii imiliki pesa wiki. Wafanye yaliyo mema katika nyumba yako.